Guys, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Karibu katika video yangu ya pili ambayo leo naenda kukuonesha jinsi ya review data ambazo zipo katika table. Video iliyopita nilikuonesha jinsi ya kuconnect database ya mysql example yenyewe na Visual Studio na umeweza kufanya. Sasa nataka kukuonesha jinsi ya kureview data. Tuanze kazi. Kitu cha mwanzo unatakiwa udownload mysql.data.dll. Ni simple, ina KB 200 download. Ukisha download, fuata steps zinazofuata. Utafungua mysql, ni new project mpya, utafungua project yoyote mpya ile ambayo labda mimi nimesha add control, baadhi ya control. Nitakwenda kwenye project name ambayo inaitwa window application 5, nita right click, then nita add reference, itafunguka, alafu then nita browse. Ikiwa labda kwa sababu mimi nishaingiza na ulio download ni hii hapa mysql.data.dll, utai add. Mimi nimesha add zamani na unatakiwa wewe uitik, alafu then upige okay, itaji configure yenyewe. Now unaweza kwenda ku create query aina yoyote kutokana na database yako ambayo umeiunganisha. Let's go. Kabla ya kwenda na nataka ku create nikumbushie tu kwamba kuna tool ambayo inaitwa data grid view ambayo inasaidia ku view data ambazo zinatoka kwenye database na kuzileta hapa kwenye grid view. Data zitakuwa zinaonyeshwa hapa ambazo zipo ndani ya table zitaletwa hapa. Okay. Now kitu cha mwanzo tunatakiwa tu import. We have to import mysql.data.mysql client. Then utafanyaje? Unachotakiwa kufanya kingine ni utaenda kwenye form ambayo ni ile class yenyewe, sio private sub au hizo procedure ndogo ndogo. Utakwenda kwenye class yenyewe ambayo unatakiwa create labda variable ambayo ya mwanzo itakuwa ni labda str as a string, ambayo hii itakuwa ina hold string za kujua database yako ni ipi, server yako ni ipi. Tayari. Kwa hivyo server name, server ni sawa na nini, localhost semicolon, then kuna UID username ambayo itakuwa na hold nini, root. Chengine ni pwd ambayo ni password, ambayo hii ni empty, lakini chengine ni database ambayo this one itakuwa ni library. Okay. Dim str as a string library. Chengine ni variable nyingine ambayo inaitwa con as a new mysql connection. Okay. MySQL connection yenyewe ambayo itachukua data ambayo itakayochukua ni str. Yes. Hiyo query yenyewe ya juu italetwa hapo ndani. Tayari. Kitu kingine ambacho tukifanya uta create sub ambayo inaitwa sub view data. Okay. Data hizo ambazo tutaziview ambazo tuko kwenye table. Ndani uta create variable ambayo ya mwanzo inaitwa adapter. Adapter tulisema jamani, katika kama mnakumbuka katika somo yenu, katika sehemu yote umeshawahi kusikia kitu table adapter. Ni just control ambayo ina contain SQL statement. Zile SQL statements zitakuwa performed katika table adapter. There's a new mysql adapter, mysql data adapter, data adapter ambayo ndani yake mtakuwa mlete query ambayo itakuwa ni select all from librarian. Kuna table inaitwa librarian ambayo tutaitumia kuleta data ambazo zipo kule, lakini usahau connection variable kwa sababu tupo kwenye query. Kitu kingine tuta create ds as a dataset, as a new dataset,
Na jamani, na kama mnakumbuka pia dataset ni kama controller ambayo ina hold result ile yote ambayo inafanyika katika statement au query yoyote ile, ina holdiwa katika dataset. Zile data zote zinakuwa zinaingizwa kwenye dataset. Then adapter dot fill yani ya ds dataset, alafu now tutaicall data grid view ambayo tumeiweka, ambayo inaitwa data grid view 1, jina lake ile tuka confirm name of this data grid view, yeah, is data grid view 1, and then right here data grid view 1 dot data source sawa na ds, sawa na ds dot table okay, 0 and then we will close our connection. Now we have created a sub ambayo inaitwa view data. Tunataka sasa tuzilete zile data, so now tutaingia kwenye load form. Manake form inapo load ilete view data, hizi view zile data zetu tayari. Okay, now save, let's check. I'm sorry kwa sababu ninamua kuna watu hapa kiana hii video kwanza kulalamika ndo tuliombiwa jamani. Okay, finally tumezipata data zetu ambazo zipo kwenye librarian na search array na Yusuf Omar, Zamzam na Nasra Suleiman. Labda huwezi kuamini, utasema labda data nimeziweka, acha ni jaribu kuzitafuta huku. Je, hata mimi nitakuwa siamini mpaka niziangalie kweli kama zipo huko. Minus u root show database, use database ambayo inaitwa library, select all from librarian. Yes, Asa Sharif, Yusuf Omar, Zamzam Juma na Nasra Said, ndio data zilizopo huko. Asante sana, nashukuru, karibu tena.